Ikitangaza moja kwa moja kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM, tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhtasari wake. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kesi yake ya uhaini. Halmashauri ya wilaya ya Itilima mkoani Simiyu imekuwa ya kwanza nchini kati ya halmashauri 10 zilizochaguliwa kuwa mfano bora wa ulipaji wa mikopo kupitia mfumo jumuishi wa benki. Na jeshi la taifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuiteketeza ndege ambayo ilikuwa na namba za usajili iliyokuwa ikielekea sehemu inayodhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Habari kamili. Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kesi yake ya uhaini. Kesi hiyo inatajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga, ambaye mara ya mwisho aliahirisha baada ya upande wa mashtaka kuomba ahirisho ukidai kuwa jarada la kesi hiyo lipo kwa DPP na analipitia kisha atatoa taarifa kuhusu upelelezi ulipofikia na kama kesi hiyo iende mahakama kuu ama la. Katika kesi hiyo Lissu anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 mwaka huu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Anadaiwa kuwa siku hiyo kwa nia ya uchochezi alishawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, huku akitamka na kuandika maneno kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Juni 2 mwaka huu upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa jalada la upelelezi lilikuwa limewasilishwa kwa DPP, lakini baada ya DPP kulipitia alibainisha kuwa kuna jambo ambalo bado lilikuwa halijakaa sawa, hivyo alirejesha tena kwa wapelelezi kufanyia kazi eneo hilo. Simiyu. Halmashauri ya wilaya ya Itilima mkoani Simiyu imekuwa ya kwanza nchini kati ya halmashauri 10 zilizochaguliwa kuwa mfano bora wa ulipaji wa mikopo kupitia mfumo jumuishi wa benki kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Itilima Ana Gidaria wakati akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi hundi ya mfano ya shilingi milioni 117 kwa vikundi 15 vilivyonufaika na mikopo hiyo. Hata hivyo, Gidaria amewataka wanufaika kutumia fedha hizo kwa miradi iliyokusudiwa, akionya dhidi ya matumizi yasiyo sahihi hasa kwa vijana wanaotumia mikopo hiyo kwa shughuli za kifamilia kama kulipa mahari badala ya kuwekeza kwenye maendeleo ya kiuchumi. Mwanangu anaonyesha kufikia 89 uteuliwe wewe uwe kianzo cha kupewa kile ambacho mbunge ya taifa sio jambo dogo. Lakini pia kipekee ni mshukuru waziri mwenye dhamana, waziri wa TAMISEMI, kwa sababu ameona mikopo hii ielekezwe Itilima na katika zile wilaya zingine 9 zilizosalia. Kwa katika zile wilaya 10 ya mfano sisi Itilima leo ni wilaya ya kwanza kutoa mikopo hii katika mfumo jumuishi. Pamoja na baba na pongezi hizi, basi tusikae katika pongezi, twendeni sana tukafanye kazi ili kazi zetu zionekane. Kwa upande wake meneja benki ya NMB kanda ya Magharibi Lestasi Asenga amesema benki hiyo itaendelea kushirikiana na halmashauri zote 10 zinazotekeleza mfumo huo wa kifedha ili kuhakikisha vikundi vyote vinapata mikopo kwa usawa na kufanikisha malengo ya serikali ya kuinua uchumi wa makundi maalum. Kati ya fedha hizo, vikundi vya wanawake 6 vimepata milioni 45, vijana milioni 55 na watu wenye ulemavu milioni 17. Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani
amewataka viongozi mkoani humo kusimamia vyema majukumu yao ikiwemo mifumo ya manunuzi na ukusanyaji wa mapato ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali. Dr. Batilida ametoa kauli hiyo jijini Tanga mara baada ya kuapisha wakuu wa wilaya wapya wa wilaya za Muheza na Handeni. Amesema endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake katika eneo alilopangiwa, ni dhahiri kwamba mkoa huo utapanda kimapato kutoka nafasi ya 6 kitaifa ambao upo hivi sasa. Walioapishwa ni mkuu wa wilaya Muheza Ayubu Sebabile na mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwise. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Uongozi wa jeshi la taifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetangaza kudhibiti na kuteketeza ndege ambayo haikuwa na namba za usajili kwa kuvuka mipaka ya nchi bila kibali ikielekea sehemu inayodhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Msemaji wa jeshi la DRC, Meja Jenerali Sylvain Ekenge, amesema kuwa jana mchana mitambo ya jeshi la taifa ilibaini ndege isiyokuwa na usajili ikielekea katika kijiji cha Minembwe, tarafa ya Fizi, ambapo rubani wa ndege hiyo hakutoa utambulisho wala taarifa yoyote. Amesema jeshi la taifa kwa kutumia ndege isiyo na rubani imeteketeza ndege hiyo baada ya kubaini ilikuwa ikipeleka vifaa vya kivita kwa lengo la kuvuruga usalama wa taifa. Hata hivyo, Meja Jenerali Ekenge amepongeza jeshi la kwa ushujaa waliouonesha na kuomba jumuiya ya kimataifa kulionya kundi la waasi wa M23 kuacha kuyumbisha usalama wa taifa, badala yake wajumuike kudumisha amani na usalama mashariki mwa DRC. N'Djamena. Kiongozi wa upinzani nchini Chad na aliyewahi kuwa waziri mkuu Success Masra, ambaye amekuwa kizuizini kwa zaidi ya mwezi mmoja, ametangaza kusitisha mgomo wa kula aliofanya kwa karibu wiki moja. Taarifa iliyotolewa na mawakili wake imethibitisha bwana Masra kusitisha mgomo wa kula na kwamba mteja wao amedhoofika kiafya lakini yuko imara kiakili. Siku ya Jumamosi, wanawake zaidi ya 20 kutoka chama chake cha The Transformers waliandamana wakiwa na nguo za ndani peke yake mjini N'Djamena kushinikiza kuachiwa huru kwa kiongozi wao. Masra, ambaye alikamatwa Mei 16, anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi, kuanzisha uasi, kushirikiana na makundi yenye silaha na kupanga njama za mauaji, tuhuma ambazo zote amekanusha kuhusika nazo. Juni 19, mawakili wake waliomba mahakama imwachie mteja wao, jambo ambalo hata hivyo lilikataliwa na mahakama, hatua iliyomfanya mwanasiasa huyo kuanza mgomo wa kula kushinikiza kupata haki. Bujumbura. Zaidi ya wastaafu 11,900 katika mkoa wa Burunga nchini Burundi wanatarajiwa kulipwa mafao yao na shirika la hifadhi ya jamii kwa wastaafu ONPR kuanzia mwezi huu wa Julai. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa ONPR katika mkoa huo, Bwana Belalume Dusabe, katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Burunga. Bwana Dusabe amesema kuwa kati ya wastaafu hao zaidi ya 1100 walipata ajali wakiwa kazini na hivyo watapewa kipaumbele katika malipo ya mafao yao. Wakati wa mkutano huo, baadhi ya wastaafu waliomba mamlaka ya ONPR kuwasilisha mafao yao kupitia ofisi ya mkoa wa Burunga badala ya kulazimika kusafiri hadi makao makuu ya shirika hilo yaliyopo jijini Bujumbura, wakisema kuwa usafiri ni changamoto kwao. Aidha, Bwana Belarume ameongeza kuwa zoezi la malipo ya mafao hayo litaendelea hadi mwezi Julai mwaka 2026 ili kupunguza changamoto wanazozipata wastaafu katika mkoa huo mpya ambao uliundwa kutokana na kuunganishwa kwa mikoa ya Rumonge, Bururi, Makamba na Rutana. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kesi yake ya uhaini.
Halmashauri ya wilaya Itilima mkoani Simiyu imekuwa ya kwanza nchini kati ya halmashauri 10 zilizochaguliwa kwa kuwa mfano bora wa ulipaji wa mikopo kupitia mfumo jumuishi wa benki. Na jeshi la taifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuiteketeza ndege ambayo haikuwa na namba za usajili iliyokuwa ikielekea sehemu inayodhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Waza Wazua. Msikilizaji, dunia si pori. Namaanisha kwamba dunia ni pori na wala si kijiji. Tembea na panga na shoka na wala si fimbo. Waza Wazua. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV na website yetu radiokwizera.co.tz. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.